Nye, Priska na Haji wametoa wapi urafiki? Yaani ushemdali, yaani mimi ndo Unaangalia nimekutambulisha. Mimi ndo Mawe yaani nimekukutanisha na huyo TV. Haji, mkajuana, nikaambia huyu rafiki yangu hivi na hivi. Leo mimi nimeachana na huyo Haji ndo kawa rafiki yako. Nye mnaionaje imekaaje kaaje? Labda pengine mimi na panic au nafanyaje? Nye mnaiona imekaaje kaaje? Nise nikaona labda kumbe kwa sababu iko upande wangu. Hebu na nyie kama ingekuwa upande wenu igeuzeni hiyo. Alafu mniambie inakaaje.